kulingana na vile forward imesimamishwa, zimi nimeona watu wengi wataumia. Bei wale wale wamebaki kwa barabara wataongezea bei, obvious. Utakuta gari zinalipiza 120, 150 kwa vile gari ni ndogo, na familia mingi wataumia kulingana na vile vile wengi watakuja mguu, na wengine bei yao itakuja juu, itakuwa wanalipizwa bei ya juu. Mimi nikiangalia hivi naona kulingana na accident vile ime happen na vile imekuwa, kama ingewezekana kila mtu abebe msalaba wake, gari yenye ilifanya accident ifanye nini, ishughulikiwe na serikali, serikali ichukue hatua kulingana na hiyo gari na dereva mwenye alifanya hiyo accident, lakini wengine waanze kuhusishwa kwa makosa ya mtu mwingine, kwa sababu hii makosa ilifanyika na mtu mmoja na mtu mmoja. Tungependa kuona forward kwa barabara, kwa vile watu inasaidia ni watu wengi, na wengi wataumia kwa sababu ya dereva mmoja mwenye alisababisha ajali. Atatumia watu karibu 600. Watu 600 wataumia kwa sababu ya mtu mmoja ama kwa sababu ya gari moja. Na nasema serikali, kama forward imekosea, wasamee forward. Forward ndio tunakula ndio tunakunywa. Hiyo ndio riziki yetu kila siku. Forward kama imekosea, serikali saidia. Forward isiishe, forward irudishe kwa barabara. Tafadhali. Kukosa abiria wanaumia. Naumia. Abiria wanaumia kabisa. Saidieni forward. Forward iko sawa. Hiyo ndio tunakula na tunakunywa. Hiyo ndio riziki yetu. Na nashukuru, tafadhali. Kama kuna kitu watu wataumia sana, kutoka town inakuanga 50 baka Kayole. Saa hii watalipishwa 200, 150 na gari hizi za kawaida. Lakini kama sisi tunakuanga service to all, hatuwachangi customer. Ani wa kila service you can trust. Accident ni ajali, na aku anataka ili happen. Ajali ni ajali, haina kinga. Eh, yani ili happen tu, yani ilikuwa i happen. Lakini wasiblame gari mzima. Sasa sisi wote ni madereva na makanga, tuko hapa sisi wote. Zaidi ya makanga ngiri 100. Sisi wote ngiri 100 makanga, dereva maelfu. Sisi wote watu wa kutoa. Tumepotea. Iki gari moja inasaidia nga watu wengi sana. Kama mimi, mimi na dereva wangu mwenye gari, mwenye mafuta, familia ya dereva na makanga. Bado hiyo gari inasaidia watu wengi. Kama wewe una 10, uende uambie makanga, sina 10. Sinda kubeba, si nimekusaidia. Na hiyo ni forward. Venye kuko, kama leo venye gari ya ziko, leo watu wake wameumia sana. Na tukeomba sana saa, hata forward hata ikirudi, mimi nimeumia juu kwa kazi yangu na kulaga watu wa forward. Na sasa venye hawako, sasa hata mimi nimeumia. So tunaweza omba zirudi. Na zikirudi bado waangalie pia vijana. Vijana bado wanaumia. Almost 5000 wako nje leo. Almost 2000 families hawana ya kukula leo. Tunateseka sana kwa sababu ya magari ya usafiri wa leo. Tumehangaika sana kwa sababu ya magari ya forward, kwa sababu tumesema ni ndio magari yanatubeba kipeleka kayo Kayole. Na hiyo ndio magari yetu yanatufanya kila nayo kila siku. Sasa leo jioni watu watakuwa wamechagua stage kwa sababu kiongozi wa magari tofauti. Na kuna kitu expect watu watakuwa hapo wengi sana, na watu watakosa magari kwa sababu hiyo ndio magari sasa yanatubeba watu na bei ya nafuu mzuri. Hapana, tunajua ni nini inaendelea. Tumepata tu ikiwa hivyo, sasa tunataka hata kujua sisi ni nini inaendelea. Ah, ni ngumu sana kuipata juu sasa itakuwaje sasa kama hajapewa nafasi tena warudi. Hatujajua ni nini kwanza, hatujajua ni kwa nini bado.